السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لجزان وإسلام بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم سليا متميت محمد صلى الله عليه وسلم. جنبو لكوانزا كبيسا قبل كوينجي كتك خطبيت يليو ينبين دا كويوسيا نفسيانكو كم شاء الله سبحانه وتعالى بيلك وسهونيني وإسلام وإنزانكو katika jambo la takwa, kwa sababu takwa Allah subhanahu wa ta'ala ameyafunga mafanikio ya mwanadamu na amemwekea mwanadamu sehemu ya kutokia katika matatizo yake kwa takwa Allah. Kwa mnasaba tuliokuwa nao katika khutba leo ambayo ni siku ya mwisho katika mwezi wa Jumada al-Akhira, nimependa kuzungumzia al-ijaza, fawaiduha wa khasaratuha, likizo faida zake na khasara zake. Tunafahamu ya kwamba mwezi wa Rajab ukiingia, na vile vile katika baadhi ya maahadi zingine mwezi wa Shaabani ukiingia, wanafunzi wengi wanaosoma dini huwa wanapewa mapumziko, wanasema ijaza, kwamba watu wanatoka katika miji ambayo walikwenda kwa lengo la kutafuta ilmu, sasa wanakwenda katika miji yao, wanarudi katika miji yao kwa jamaa zao, kwa lengo la kupumzisha miili na akili. Sasa swala la likizo lina faida, lakini vile vile lina madhara. Kwa hiyo tutajitahidi katika khutba ya leo kugusia sehemu ya faida, ili watu waweze kupupia kuziendea faida hizo, na vile vile kugusia sehemu ya madhara, ili watu waweze kujiepusha na madhara hayo.
nitaifungua khutba yangu kwa hadithi mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ameitaja al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala katika musnad yake kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Amr ibn al-As. Sahaba huyu, hadithi ni ndefu, nitasoma kipande cha hadithi. Sahaba huyu alioa bado ni kijana, aliozeshwa na baba yake, akawa ni mtu mwenye kujitahidi katika sala, kufanya ibada. Kwa siku ambayo nakabidhiwa mke, yeye hakushughulika na mke, akawa amekesha usiku akiswali. Baada ya hapo, Amru ibn al-As ambaye ni baba wa sahaba huyu akapata zile habari, akamfukia kijana wake na akaenda kumshitaki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile kitendo alichokifanya cha kutokushughulika na mke wake katika usiku ule wa az-safaf, na akawa ni mwenye kujishughulisha na ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita Abdullah bin Amri na hakumuunga mkono kwa lile ambalo alilolifanya. Hadithi ni ndefu ambayo Abdullah bin Amri alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ninaweza kufunga kila siku. Mtume akamkataza, usifanye hivyo, funga na ufungue. Akamwambia, mimi nina uwezo wa kusoma Qur'ani yote kwa muda mfupi. Mtume akamkataza, akamwekea muda wa kusoma Qur'ani. Kisha katika maneno ambayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah bin Amri, na hapa ndipo ambapo mimi ninapakusudia, alimwambia, inna likulli amalin shirratan, hakika kuna kwenye kila kitendo, kila amali unayofanya kuna muda wa uchangamfu. Yani mtu anapokuwa anafanya ile amali, kuna muda anakuwa na nashati kubwa sana ya kufanya ile amali. Walikulli shirratin fatratun, na kwenye kila uchangamfu na nashati ya kufanya amali fulani kuna muda wa kuchoka. Kuna muda ikifikia ule uchangamfu unapotea, mtu anahisi kuchoka. Haya ni maumbile ya mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad aflah, basi yule ambaye itakuwa kule kuchoka kwake kunaafikiana na sunna yangu, faqad aflaha, kwa hakika atakuwa amefaulu. Wa man kanat fatratuhu ila ghairi dhalik, ni yule ambaye itakuwa kule kuchoka kwake si katika sunna zangu, faqad halaka, huyo atakuwa ameangamia. Kwa maana kuna amali unapokuwa unaifanya wewe, kuna muda unapata na shauki kubwa, unakuwa unajidi, moyo unakubali, mwili unakubali, akili inakubali kwenye ile amali. Alafu kwa umbile la mwanadamu, kuna muda ukifikia mwili unakuwa umechoka kufanya ile amali. Ama uchangamfu uliopatikana mwanzo sio uchangamfu ambao utakaopatikana mwisho au baada ya muda fulani. Sasa ule wakati wa kuchoka na wakati wa kupumzika juu ya ile amali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekeza, itakapokuwa kule kuchoka kwako na kupumzika kwako kukaa kunaafikiana na sunna zangu, kwa maana wewe umesoma Qur'an kuanzia mwanzo wa suratul Baqara, ulipofika katikati au mwisho ukahisi kuchoka, baada ya hapo ukaamua, acha nipumzike nilale ili nipate nguvu ya kusoma tena baadaye, au ukaona, acha nichukue kitabu nisome sira ya mwanachuoni fulani, au niangalie madaftari yangu, ikawa kuchoka kusoma Qur'ani kumeafikiana na amali ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisomesha au ameifundisha au ameihimiza, ikawa wewe sasa
mwanzo wa amali yako umeafikiana na sunna, na ulipochoka kwenye amali hiyo ulipokwenda kupumzika ukao umeafikiana na sunna. Na yule ambaye itakuwa uchangamfu wake katika amali ameupata, mwisho wa kuchoka kwake katika ile amali akaenda sehemu ambayo sio, kwa maana wewe ikawa unapochoka kusoma, unapochoka kufanya ibada, wafungua simu yako waanza kusikiliza muziki, wafungua simu yako waanza kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu wewe, kwa maelezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa kule kupumzika kwako kule kumekwenda kinyume na mafundisho yake, matokeo yake wewe unaangamia. Kwa hiyo hadithi hii inaelezea kwamba maumbile ya mwanadamu ndio Allah ameumba hivyo, na ndio maana hata katika utaratibu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwekea Abdullah ibn Amr, akamwambia funga siku tatu nyeupe, mimi ninaweza. Basi funga Alhamisi na Jumatatu, naweza. Mimi nataka nifunge kila siku. Mtume akamwambia hapana, funga leo na fungua kesho, lakini usiunganishe saumu yako, kwa sababu wewe kuna kipindi utachoka, hautoweza kufanya hiyo amali. Kwa hiyo sisi wanafunzi katika safari ya ilmu, ipo hali ambayo mtu anahisi kupumzika, imma kwa siku, imma kwa masaa, imma kwa wiki, kwa mwaka, lakini umbile la mwanadamu linahitaji kupumzika. Na wala hii si katika bid'a, kama wanavyofahamu baadhi ya watu wa bid'a wanapotuelekeza sisi vidole kwamba kama sisi tunafanya haya mambo, mbona nyinyi mnapata likizo? Je, kusoma kuna likizo? Ni zakala dani jina tu. Likizo ni mapumziko mtu anayafanya katika kazi fulani, na hili jambo lipo, na ndio maana hata katika ibada za kisheria Allah subhanahu wa ta'ala ameweka muda wa kupumzika. Katika swala, swala tano, lakini kuna muda utapumzika, hakuna kuswali, kafanya shughuli zingine. Vile vile funga ya Ramadhani ikaikwa kwa mwaka mara moja. Hata suala la sadaqa, ukaambiwa kwamba wakati mwingine sadaqa peleka nyumbani kwako, si lazima utoe, kuwasaidia watu wengine, wasaidie jamaa zako wa karibu. Kila amali imewekewa muda, kuna kipindi kuna na sharti ya kufanya amali, na kuna kipindi na sharti inapungua. Hayo ni mambo ya kimaumbile. Sasa kama watu watakuwa wamejiwekea nidhamu na utaratibu ya kwamba kila baada ya miezi mitatu tutapumzika, kila baada ya wiki katika wiki tutapumzika siku fulani, ndani ya masaa kuna masaa fulani tutalala, hili ni jambo linaendana na maumbile ya mwanadamu, wala hakuna tatizo. Sasa katika utaratibu wa markazi hii na markazi nyingine, kwamba mara nyingi inapoingia Rajab, Shaaban, Ramadhan, wanafunzi hupewa ijaza, hupewa mapumziko, waende wakapumzike. Sasa huu muda huu ndio tunataka tuzungumzie kwamba ni muda una faida, kwa sababu unaendana na umbile la mwanadamu kupumzika kwa muda fulani juu ya amali ambayo ameifanya kwa muda fulani. Lakini kutokana na tabia za wanafunzi na kutokana na mifumo ambayo imetengenezwa kwa kuonekana ya kwamba kuna muda fulani watu wanasoma na kuna muda fulani watu hawasomi, hili limepelekea wanafunzi wengi sana wanaporudi katika miji yao kipindi cha likizo kupoteza mwelekeo. Na ndio maana utaona idadi ya wanafunzi wanapoingia katika marakis mbalimbali ni idadi kubwa, lakini watapokwenda likizo wakirudi hawarudi katika idadi ile. Kuna kundi linakatika kabisa, halipo, linabakia huko huko, na kuna kundi dogo linarudi, alafu kuna kundi ipya linakuja, na lenyewe pia mwaka fulani pia ukifika wakiondoka hawarudi tena. Sasa sisi wanafunzi ambao tunatarajia kupata ijaza baada ya muda mfupi, tunatakiwa tufahamu ya kwamba ule muda wa mapumziko tuweke ratiba
ambayo itaendana na kile ambacho tumekaa nacho kwa muda mrefu. Ina maana wewe talibul ilmi unaporudi katika mji wako, kaa chini usomeshe, wasomeshe ndugu zako, wafundishe ndugu zako kusoma Qur'an. Jamii iliyotuzunguka watu hawajui kusoma Qur'an, wengi tu hawajui kusoma Qur'an. Vijijini huko watu hawajui kusoma Qur'ani kabisa. Unaporudi katika mji wako, weka halaka kwa ajili ya kuwafundisha watu Qur'ani. Wafundishi watu adhkari, wafafanulie watu adhkari ambazo wewe umezihifadhi. Watu wengi hawajui adhkari wala hawajui umuhimu wa kufanya adhkari. Kuna adhkari muhimu tu za kutoka nyumbani, kuingia nyumbani, za kuingia msikitini, kutoka msikitini, bali adhkari za swala. Kuna watu hawajui adhkari za swala. Yeye anajua katika rukuu dua ni moja tu, subhana rabbiyal azim. Bas. Hajui kama kuna adhkari zingine ambazo unaweza kusisoma katika rukuu, katika sijida, katika tahiyatu. Dua baada ya tahiyatu iko zaidi ya moja, unaweza kusoma dua hii, ukasoma dua hii, ukasoma dua hii. Na ibada unapokuwa unaifanya katika adhkari tofauti tofauti, ndivyo na sharti inavyokuwa inapatikana katika ibada hiyo. Haya watu hawayajui. Mambo ya swala, watu wengi hawajui kuswali kwa sababu wanaswali kwa mazoea. Mambo mengine ya fikhi, tahara, mambo ya ndoa, mambo ya talaka, huko ndo usiseme kabisa. Watu wapo katika giza, wapo katika upotevu wa hali ya juu. Tukumbuke ya kwamba kuna walinganizi wa bid'a wapo, kuna walinganizi katika shirki wapo, mashia wapo, na mapote mengi yaliyopotea yapo, yanafanya da'wa na yanawalingania watu katika ule upotevu wao. Sasa wanafunzi wanaporudi katika miji yao, tayari ile akili ya kwamba sasa tumekuja kupumzika inakuwa ndio ina nguvu zaidi kuliko ile akili na mawazo ya kwamba tunatakiwa sisi tuwafanyie watu da'wa, tuwafundishe watu kile ambacho sisi tumekifahamu katika ilmu. Lau kama mtu ataamua kuweka majlis nyumbani kwao au msikitini kwa ajili ya kuwasomesha watu Qur'ani tu na kuwafundisha watu kutawadha na kuswali, ndani ya miezi hii ya mapumziko atakuwa amefanya jambo moja kubwa sana, na watu watamhimidi, na watu watamsifu, na watu watampenda na watamshukuru sana. Na wale wanafunzi ambao wana hali ngumu kiasi ambacho usomaji wao ni usomaji wa shida, katika aqida ahli sunna wal jamaa mtu inafaa kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala bil amali salih. Inafaa kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo mema unayoyafanya. Kwa unaweza wewe ukaifunga nafsi yako na ukadhamiria ndani ya moyo wako na ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi narudi katika mji wangu, ninakwenda kuwasomesha watu kuswali tu na kutawadha pamoja na kusoma Qur'an. Ya Rabbi, ninakuomba unifanyie wepesi niweze kupata ahda ya kulipa niendelee na masomo yangu. Tawasal kwa Allah kwa hii amali iliyokuwa njema na ukafanya jiddi katika hilo. Hilo kwa Allah ni jambo jepesi sana. Na yale mawazo ya kuzifunga nafsi kwa wadhamini na kwa watu ambao wanaotoa misaada yao kwamba mimi fulani ndo atanilipia ada au fulani mimi ndo anayenisomesha, sasa akiyumba tayari na wewe akili yako inayumba. Hapana, Allah yupo na wewe unainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninaamini na ninayakini ya kwamba ukijitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakunusuru na Allah atakuletea wasaidizi na Allah atakuletea wapenzi. Al-Imam Ibn al-Muflih kwenye kitabu chake Al-Adabu Shari'iyya amenukuu maneno kutoka kwa Al-Imam Ibn al-Jawzi. Al-Imam Ibn al-Jawzi anasema, fa innal ma'aniya al-mustahsana, hakika zile maana zilizofanywa vizuri
المعاني هapa ابن الجوزة نقصدية ni vile vitu vizuri vizuri ambavyo vinadirikiwa kimaana kama vile ilmu, mcha Mungu, tabia nzuri na mengineyo. Vitu ambavyo yudhraku bil maana la bil his. Vinadirikiwa kwa maana tu kwa kusio kwa hisia. Vile vitu ambavyo vinafahamika kimaana vikifanywa kwa uzuri tuhabu hupendwa akthara min alsuwar. Kupendwa zaidi kuliko vile vitu vinavyoonekana kwa sura na kwa picha. Akasema walihadha tuhibbu Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum limaanihim la lisuwarihim. Kwa ajili hiyo wewe utaona kwamba unawapenda Abu Bakr na unampenda Umar na unampenda Uthman na Ali, Allah awaridhie, limaanihim, kwa zile maana zao, la lisuwarihim, so kwa sura zao. Kuna vitu Abu Bakari amevifanya katika hii dini na katika huu Islam, kuna vitu amevifanya vile vile Umar na Uthmani na Ali, vile vitu wewe vimekuathiri ikafikia hatua kwamba unawapenda mpaka ukizaa mtoto umuita kwa jina lao, vile vile unatumia kunia zao na majina ya watoto zao unawaita watoto wako, majina ya wake zao unawaita watoto wako. Haya mapenzi haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika nyoyo za watu juu ya watu hao, limaanihi, kwa vile vitu vya kimaana tu, kwa maana kuna vitu wao wamevifanya katika huu Uislamu na katika hii dini wakapata mapenzi makubwa mno katika umma wa Kiislamu. Na hivi hivi ndivyo wanawachuoni wanavyopendwa. Mwanawachuoni hapendi kuwa na sura nzuri, la, bali kuna wanawachuoni wanasifiwa kwamba sura zao zilikuwa zinatisha, lakini waliheshimiwa, walipendwa, walithaminiwa katika jamii kwa ule msaada waliotoa wao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sitaki kuwataja wanawachuoni hao ambao walisifiwa sura zao zilikuwa ni sura ngumu ngumu zinatisha, lakini ni watu wenye heshima kubwa katika jamii. Hakuna haja ya kuwataja, lakini ni kwamba tuchukulie tu haya ambayo ameelezea Ibnul Jauzi kwamba mapenzi ya kwako wewe kwa Abu Bakar Siddiq, kwa Umar al-Faruq, kwa Uthman Dhun-Nurayn, Ali ibn Abi Talib. Haya mapenzi haya ambayo wewe unawapenda wao, ukiyachunguza kwa umakini zaidi, ni ile juhudi waliyoitoa katika swala la dini. Kwa hiyo na wewe pia ukifata mwenendo wao, Allah atakuletea wapenzi na atakuletea watu wa kukusaidia na atakuletea watu wa kukunusuru. Usiwe na hofu wala usiwe na huzuni, rudi katika mji wako, kaa chini uwasomeshe. Kuna baadhi ya vijana inapofika kipindi cha likizo wanafikiria twende wapi tukatafute pesa, tukafanye kazi gani tupate pesa ili tuweze kupata ela ya ada, ela ya vitabu na tuweze kurudi katika muhula ujao wa masomo. Hakuna haja ya wewe kukaa ukapanga mpango katika miezi hii ya likizo kwenda kutafuta pesa, kwa sababu ni jambo ambalo ina ihtimali unaweza ukapata na unaweza ukakosa. Huna uhakika hata mmoja ya kwamba unaweza. Na kuna watu walitoka likizo wakaenda katika miji fulani kufanya biashara, ile ule mtaji ule ukunda nao ukaenda na bidhaa ulinunua pia ikaenda, akarudi hana kitu. Wapo wengi. Wewe badala ya kuweka mipango ya kwenda kutafuta pesa, pesa zipo, pesa zipo, nenda kakae katika mji wako, wasomeshe watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakusaidia. Ikiwa wewe utalifanya hilo jambo kwa ajili ya Allah, Allah atakusaidia. Allah hashindi kukusaidia wewe kiumbe mmoja, na hali ya kuwa yeye ni Rabbul Alamin, ni Mola mlezi wa viumbe wote. Na kuna viumbe vingine lau kama utavitafakari na kuviangalia, maslahi yake katika ulimwengu ni madogo sana. Mfano wewe ukaangalia sisimizi au ukaangalia mende au kaangalia nzi, wana faida gani katika huu ulimwengu? Lakini Allah anawalisha, anawahifadhi. Jongo
ambaye hana macho lakini Allah anamlea anazaliwa anakuwa mpaka anakuja kufa chini ya uangalizi wake na chini ya usimamizi wake na vidudu vingi na wanyama wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anasimamia maisha yao. Sasa vipi wewe mwanadamu talibul ilmi umesoma dini umerudi katika mji wako wakaa chini wawasomesha watu kitabu cha Allah sunna za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakataza watu mambo ya shirki unafanya kazi aliyokuwa nayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halafu Allah subhanahu wa ta'ala asikusaidie hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo mipango ya pesa kama kuwepo iwepo lakini hii mipango isipelekee wewe jambo la da'wa ukaliacha kabisa ikawa sasa wewe shughuli yako ni kutafuta mkaa kutafuta samaki kutembea barabarani ukiulizwa nini natafuta ela ya kurudi markaz au ya kurudi katika muhula wa masomo ujao na hali ya kuwa umehifadhi Qur'an umehifadhi juzu 5 juzu 10 kuna watu ile juzu amma hawaijui kabisa. Hivi ukikaa chini hawa ni waja wa Allah ukatawassal kwa Allah ukamwomba Allah akusaidie wewe kwenye kuwasaidia hawa na hali ya kuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah anamsaidia mja pindi mja atakapokuwa yuko katika kumsaidia ndugu yake. Hii ni misaada tu ya kawaida. Vipi unamsaidia mja amuelekee Allah asome kitabu cha Allah vizuri halafu wewe ushindwe kusaidiwa na Allah? Hii ni jambo haliwezekani. Na kwa kumalizia khutba hii ya kwanza, napenda kuisoma aya ya mwisho katika suratu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Mahallu shahid na kusudia mimi, Allah akasema wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Allah anazungumzia mambo ya infaq fi sabilillah, kama kuna watu wanafanya ubakhili kwenye kujitolea kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah kawaambia wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, yoyote atakayefanya ubakhili huyo anayefanya ubakhili nafsi yake, wallahu al-ghani wa antum al-fuqara, Allah ni mkwasi ni mwenye kujitosheleza na nyinyi ni mafakiri mwenye kuhitajia. Kisha Allah akasema kuwaambia watu hivi hao wanaofanya ubakhili hao, wa in tatawallaw, ikiwa mtakengeuka ukajiona wewe umejitosheleza ukaachana na dini ya Allah, basi Allah anasema yastabdil qauman ghayrakum, atabadilisha kwa kuwaleta watu wengine wasiokuwa nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa mfano wenu. Sasa al-ibra bi'umumi al-lafz la bi-khususi sabab, kama wanavyosema watu wa usulu tafsir, mazingatio katika aya ni kule kuenea kwa tamko na si kuhusisha kwa ile sababu iliyoteremka. Wewe talibul ilmi, ikiwa utakengeuka ukaona ya kwamba haya mambo ya kusoma dini haya hayana maslahi, tunakosa sisi hivi na hivi, na mimi nataka niwe na hiki niwe na hiki, wa in tatawallaw, ikiwa watakengeuka wewe na mimi na wengineo tukaiacha dini sisi, tukaona sasa huu ni muda wa kutafuta pesa, tukaweka mipango na mikakati ya kutafuta pesa, dini ukaiweka pembeni kabisa, hata kuwafundisha watu kaida umeshindwa, kuwashughulisha wewe na kuuza na kununua, Allah anasema yastabdil qauman ghayrakum, atabadilisha Allah na atawaleta watu wengine wasiokuwa nyinyi, atakutoa wewe kwenye safari ya talabul ilmi, atakupeleka baharini kuvua samaki, alafu hapo mahala pako hapo atawaleta watu wengine, halafu hao watu wengine hao Allah anawasifia anasema thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa mfano wenu. Sasa sisi tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye sisi kuwa ni badala
ya wale ambao aliwatoa akatuleta sisi, lakini tusiwe sisi ndio wale ambao Allah atawatoa akaweka kando alafu akaleta watu wengine ambao hawatakuwa mfano wetu. Hii ni alama ya hasara. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujizatiti katika hili jambo la kusoma na jambo la kusomesha, na hivi vipindi ambavyo watu wanaruhusiwa kurudi katika miji yao, warudi wakawasomeshe watu dini, warudi wakawasomeshe watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atawasaidia. أقول قولي هذا وبالله توفيق. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وإمام المتقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu wanafunzi wenzangu, napenda kumalizia hutuba yangu hii ya pili kwa kuyasoma maneno ya al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala aliyoyataja kwenye kitabu chake Sayyidul Khatib katika ukurasa wa 174. Tasoma haya maneno ikiwa ni sehemu ya kujiliwaza, kwa sababu suala la maisha ni miongoni mwa vitu ambavyo linatusumbua sana sisi wanafunzi. Kwa hiyo tunapopata maneno ya wanaochuoni kama hawa wakatuliwaza sisi, basi tunaweza tukapata nguvu ya kusimama sawa sawa katika hii safari ya talabul ilmi. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala anasema: فأما من أنفق عصر الشباب في العلم، أما يلي أنباي أتكيتوا وكاتي ووجانواكي كاتك صلى العلم. وجانا نكوان سيامتو نكوينجي كاتك بالغ مباكا نكوفيشا مياكا ربين نكوين لليا مباكا مياكا ربين. كمانا هو نكيجانا مياكا كمنا ناني كمنا تيسا يشيريني ثلاثيني، هو يبادو نكيجانا ambao ndio umri wa wengi katika sisi. Sasa Ibn al-Jawzi anasema: fa amma man anfaqa asra ash-shabab fil ilm, amma yule ambaye atakayetoa wakati wa ujana katika swala la ilmu, ikawa kipindi yeye ni kijana anajishughulisha na jambo la kusoma, fa innahu fi zamani ash-shaykhukha, hakika yeye katika wakati wa uzee, wakati wa uzee ule, yahmadu janiya ma gharasa, atasifu matunda ya yale ambayo ameyachuma ameyapanda, atapata uzuri wa yale matunda ambayo ameyapanda. Kipindi cha ujana wewe ulishughulika zaidi na ilmu, hukushughulika na masala biashara wala kulima wala kufuga, ukaishughulisha na ukautumia ujana wako katika swala la ilmu. Wewe ukizeeka kipindi cha uzee, yahmadu janiya ma gharasa, atahimidi huyu matunda ya kile ambacho amekipanda. Wayaltadh bitasnifi ma jamaa, na atapata ladha kwa kutunga kile ambacho amekikusanya, kwa sababu anakuwa na hazina ya kutosha katika ilmu. Kama ni mambo ya nahwu ameyasoma ameyaelewa, sarfa, balagha, fiqhi, mustalahul hadithi, usulul fiqhi, ana hazina ya kutosha, atapata ladha kwa kutunga kile ambacho amekikusanya. Wala yara, wala hatoona, ma yafqidu min ladhati badani shay'a, kile ambacho alikikosa katika ladha za kiwiliwili kitu chochote. Wewe haukula vizuri kipindi unasoma, ulikuwa unakula dona na maharage yenye wadudu. Swala la mambo ya biriani, kuku, ulikuwa unayasikia kwa watu tu basi. Ukiendelea na katika hali hiyo, kipindi cha uzee sasa ushakuwa ni mtu mzima, umeshapata hazina ya ilmu. Ibn al-Jawzi anasema: wala yara, wala hatoona mtu huyo, ma yafqidu, yale ambayo aliyakosa, min ladhati albadani shay'a, kwenye ladha za kiwiliwili kitu chochote. Ladha ya kiwiliwili ni kula,
kunywa, kulala na tendo la ndoa. Hizo ndio ladha za viwiliwili. Wewe haukuoa ama ulioa lakini hukupata faragha ya kustarehe na mke wako kwa kushughulika na ilmu, haukula vizuri wewe, haukulala vizuri, huwezi kujutia chakula, huwezi kujutia usingizi, huwezi kujutia wanawake uliowakosa kipindi cha ilmu, baada ya kuwa wewe ni mzee, baada ya kuwa wewe ni mtu mzima. Ukiangalia hazina ya ilmu uliyoipata, huwezi kujutia ladha za kidunia za kiwiliwili ambazo wewe zilikupita. Bil idafati ila ma yanaluhu min ladhati alilmi, kwa kuegemeza na yale ambayo ameyapata yeye katika ladha ya ilmu. Elimu ina ladha na ladha yake haikatiki, na starehe zote za dunia ladha yake ni kipindi kifupi tu, na baadhi ya ladha katika maisha kidunia zina madhara baada yake. Kula sana kunapelekea maradhi, kunywa sana kunapelekea maradhi, kulala sana kunaharibu akili, tendo la ndoa kwa muda mrefu linaharibu kiwiliwili. Lakini ilmu ladha yake haiwezi kutoweka katika maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu sisi tunavikosa katika safari ya ilmu. Hivi vitu hivi hatuwezi kuja kujutia baadaye, bali Allah subhanahu wa ta'ala atavileta kwa wakati wake. الإمام ابن الجوزي كاين دليا أكسيما ولقد تأملت نفسي نكو حقيقة نميزنغتي نفسي يانغو ميمي بالإضافة إلى عشيرتي وكو يجمي نكو أنغليا ولجما زانغو الذين أمباو أنفقوا أعمارهم ولتوى أمرواو في اكتساب الدنيا كوني كتفت دنيا. ابن الجوزي ألي أنغليا يي alafa kawaangalia wale jamaa zake waliomzunguka ambao anafanana nao kiumri. Yeye alitumia umri wake kutafuta ilmu, alafu anawaangalia wale jamaa zake ambao walitoa umri wao kwenye kutafuta dunia, akasema wa anfaqtu zamana as-sabwati wash-shababi fi talab al-ilm, na nikatoa mimi wakati wa ujinga, yani kwa maana wakati wa utoto wa shababi na wakati wa ujana, fi talabi ilmi, katika kutafuta ilmu. Akawa anapambanisha sasa, yeye alitoka akaenda kusoma, wenzake wakatoka wakaenda kutafuta pesa. Sasa wamesharudi wote, wameshakuwa ni wazee, ni watu wazima. Sasa anawaangalia wale jamaa zake ambao walitoa miaka yao kutafuta dunia, anajiangalia na yeye kipindi cha ujana na kipindi cha udogo na utoto, kipindi cha lahu, namna alivyokitumia kipindi hicho kwa ajili ya kutafuta ilmu. Anasema Ibn al-Jawzi, faraaituni, nikajiona mimi, lam yafutni mimma naluhu, hakija nifutu mimi, hakija nikosa mimi kile ambacho wao wamekipata. Yani kile ambacho wao wamekipata kile mimi pia ninacho, lakini kile ambacho mimi niko nacho hawa jamaa zangu hawana. Illa isipokuwa ma kitu ambacho lau hasala li, lau ningekipata mimi, nadimtu alaihi, ningejutia. Kwenye kutafuta pesa na kutafuta vyeo na kutafuta umaarufu, watu wanapita katika matatizo mengi sana, na vile vile kwenye kutafuta ilmu watu wanapitia katika hatua ngumu sana, lakini kipindi cha uzee na kipindi cha utu uzima wanaujutia wote ni wale waliotafuta dunia. Lakini hakuna aliyetafuta ilmu akaja kujutia, hata mmoja hakuna. Yani hakuna mtu ambaye ametoka hapa akaenda South Africa, akaenda Canada, akaenda Marekani kwa ajili ya kutafuta pesa, na wewe ukakaa kwa ajili ya kufaidhi Qur'ani tu, alafu baada ya miaka 20 ijayo wewe ukaanza kujutia kwamba nimepoteza umri wangu mimi, nimehifadhi Qur'ani, nimehifadhi hadithi, nimehifadhi ribauna. Na wewe huwezi kujutia, bali utamshukuru Allah kuokoa na jambo hilo. Na yule aliyesafiri kwenda katika miji mbalimbali kutafuta dunia, lazima atakuja kujuta. Haya ndio anayezungumza al-Imam Ibn al-Jawzi. Kisha akamalizia maneno yake kwa kusema thumma taammaltu hali, kisha nikaizingatia hali yangu mimi, faidha aishi, ghafla kuangalia yale maisha yangu, fi dunia, katika hii dunia, ajwadu min aishihi, ni mazuri zaidi kuliko maisha yao.
Wale jamaa zangu ambao wale utafuta pesa na kutafuta mambo ya kidunia, hivi sasa sote tumekuwa ni watu wazima sasa. Nikiwaangalia hawa jamaa zangu, ninaona maisha yangu mimi ni mazuri zaidi kuliko maisha yao. Wajahi baina nnasi a'la min jahihim, na ile jaha yangu, cheo changu, nafasi yangu mbele za watu iko juu zaidi kuliko nafasi yao na vyeo vyao. Wamanitu min ma'rifati al-ilmi, na yale ambayo mimi nimeyapata kwenye kufahamu ilmu, la yuqawamu, hayawezi kutiwa thamani, hayawezi kupewa thamani na kitu chochote. Lau kama hawa jamaa waliopata mapesa na majumba yao, wakusanya nyumba zao zote, magari yao yote, watoto wao wote, wake zao wote, waje kufananisha na ilmu niliyokuwa nayo mimi katika dini, ilmu yangu haiwezi kutiwa thamani na kitu chochote. Maneno haya ni maneno mazuri sana, ambayo sisi tunautafuta ilmu, tunausoma, tunatakiwa tupate maneno kama haya kujiliwaza. Kwa maana, jiangalie wewe na waangalie wale ambao unaofanana nao kiumri, na hata wale ambao wamesoma wajiangalie wao na waangalie wale ambao wanaofanana nao kiumri. Na nyinyi mnaotafuta pesa na kutafuta vyeo na kuwa wataalamu katika mambo mbalimbali ya kidunia, kuna watu nyinyi marika yenu yako sawa sawa na marika ya wale ambao wamesoma. Kipindi ambacho wewe unatafuta hizo pesa umri huo, mwenzako alikuwa anashughulika na ilmu. Jiangalieni hivi sasa, mwafanana? Wewe hata kama ukiwa na pesa, heshima yako ni kwa sababu una hela. Na utakujua kwamba wewe heshima yako ni kwa ajili ya pesa, subiri ufilisike. Na uende hata mkeo unakaa naye kwa sababu wewe una hela. Siku kifilisika, mke wako atakukimbia. Na ile heshima unaoipata katika familia yako, ukiingia watu wanakuheshimu, kaka yako amekuja, babako mdogo yuko hapa, jomba wangu amekuja, ni kwa sababu wewe una vijipesa, una vitu uko navyo katika dunia. Lakini lau kama vikiondoka, wewe unakuwa ni mtu duni dhalili kupita maelezo. Hata viongozi, tunashuhudia viongozi wangapi walikuwa ni waheshimiwa, wanaogopewa, wale wale waliowapa viongozi wakawatoa na wakaonekana ni watu madhalili wasiokuwa na maana. Na heshima ya viongozi ni kwa sababu ya ule uongozi tu, lakini sio kwa maana ya kwamba raia wanampenda na kumheshimu kwa ile dhati yake, la. Lakini angalieni maulama, angalieni mashekhe, ambao wewe talibul ilmi ukishika hiyo njia utafika katika ile daraja yao. Angalie heshima unazozipata. Leo hii ukipita mahala ukamsikia mtu anamtukana Abu Bakri au anamtukana Umar, achilia mbali au masahaba, upite mahala umsikie mtu anamtukana al-Imamu al-Bukhari au al-Imamu Muslim, ambaye wewe si baba yako, si mjomba wako, si baba yako, huna nasabu yoyote na yeye, nafsi yako itakuuma, utakasirika na utatetea, utaminyana kutetea heshima ya al-Imamu al-Bukhari. Yeye shakufa tayari. Hii ni sharafu ya ilmu. Lakini watu wanaweza kawa wanatetea mabosi zao ni kwa sababu ya kwamba pale pana tonge lapatikana. Kwa hiyo, wanafunzi wenzangu, sisi safari hii ya ilmu na kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tuiweke mbele ya macho yetu. Haya mambo ya kidunia haya, wanawake, watoto, majumba, magari, pesa, hivi vina wakati wake. Allah subhanahu wa ta'ala anajua hali yako. Allah anajua hali yako ilivyo hivi sasa, anajua. Na Allah anajua ndani ya moyo wako wewe unakusudia nini. Ikiwa ni mkweli, ikiwa ni mkweli, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Na ikiwa wewe ni muongo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoa. Kwa tutengeneze ukweli baina yetu sisi na Mola wetu. Tukirudi katika safari yetu za likizo, weka majlis, wafundishe watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
usifanye sehemu ya likizo ni kwenda kutafuta pesa. Kama hali yako ni ngumu, hakuna mtu kukusaidia, weka ratiba ya kutafuta pesa, kwa sababu ni asbab, katika sababu za kidunia. Lakini wewe maliza umri wako na wakati wako na likizo yako, kaa chini uwasomeshe watu. Ukilifanya hilo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea vipenzi. Yeye ndo atakayewaleta, wala wewe hautowatafuta, watajileta wenyewe kwa mapenzi yao na kwa matashi yao wao wenyewe, na watajitolea vitu vyao ambavyo hawawezi kujitolea kwa wake zao, kwa watoto wao, kwa wazazi wao, watajitolea kwa ajili ya kuwewe. Lakini lau kama hatutofanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea udhalili, na tutaonekana wanafunzi wanaosoma dini ni watu madhalili, hawana mwelekeo, kwa sababu nia zetu sisi ni mbaya. Kwa hiyo tuitumie likizo katika mambo ambayo yana maslahi na ilmu na yana maslahi na dini. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika njia ya haki, katika njia ya talabul ilmi, asitutoe sisi akawaleta watu wengine ambao watakuwa ni bora kuliko sisi. Allah subhanahu wa ta'ala tubakishe katika hii njia, na sisi atufanye kuwa ni badala ya wale ambao aliwatoa akatuleta sisi, ambao hatutokuwa mfano kama hao. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.